Hapo ndio huwa tunapenda sana, hiyo ndio utamu inakuwa. Labda alikuona tu akakwambia na ukaanza maneno mengine, ama mbinu gani unaweza tuambia tena alitumia mbinu gani? Nakumbuka wakati mmoja tulikutana kwa hoteli. Nikikula nilikuwa nakula, hata yeye pia alikuwa amekuja kukula. Sasa hapa masasa hapa hivi. Tulikuwa tunakulanga tuseme tu kwa hoteli mmoja kila wakati. So alikuwa ananiangalianga na smile, ananiona na smile mpaka nikashangaa yeye kunaendaje. So kuna time akafika jioni kabisa hivi, ule wakati ya kufunga kazi hivi saa 3 hivi. Akaniambia kama mimi naenda nyumbani, kwenyu ni wapi, unaishi wapi? Nikamwambia naishi Kipkaren Estate. Akaniambia mimi naishi Kipkaren Estate. Akaniambia tunaweza kusindikisha, nikamwambia ni sawa. Tukaenda tukaongea na uhusiano wetu kaanzia hapo. Uhusiano ikaanza. Uhusiano ikaanza, sasa ukaona ya kwamba akaanza maneno pole. Yes. Akasema mimi sitaki girlfriend. Amechoka na girlfriend. So mtu mimi anataka bibi. Na mimi hata hiyo wakati nilikuwa nimechoka na maneno ya boyfriend. Sasa mkakutana na watu walikuwa wamechoka, kila mtu alikuwa amechoka. Amechoka, mimi nilikuwa nimechoka. Tukakutana hivyo na akaniambia sasa tuende tujue wazazi, tukaenda tukajua wazazi wake. Tukaanza kuishi. Tukaishi mpaka tusahi, tukaamua sasa wacha tuhalalishe sasa indo. Oho. Hiyo ni vizuri sana. Inaonekana wewe ni mtu mwaminifu na unasema ukweli kabisa. Kwa hivyo sasa wewe ni mbinu gani ulitumia kumchunguza kujua kama yenyewe alikuambia amechoka na girlfriend, kuona kwamba alikuwa ameachana nao girlfriend, sasa ikawa tu ni wewe? Wanaume wachokangi na girlfriend. Awachokangi ni venye tu yani. Kwa hivyo hata yeye achachoka. Kwa hivyo kwa hivyo unataka kutuambia achachoka? Lakini sasa amechoka. Ulijuaje amechoka? Amechoka kwa sababu utaona ile time anaingia, utaona behavior zake. Kumbuka mpenzi mtazamaji, nilikuarifu tu ya kwamba katika sherehe kuna watu wengi huwa wanahudhuria, lakini siku ya leo watu wameweza kung'ara tu. Na ni vizuri patala ya kupatisha, tuseme ni nani, wewe mwenyewe usikie tu kutoka kwake yeye mwenyewe akianza na majina, labda unaitwa nani, itakuwa ni vizuri. Na church tunaimba pia kwa nyumba. Mnaimba kwa nyumba? Kwa taka mbili tu mtimbie tu wimbo kidogo tu, ile ambayo huwa mnaimba kwa nyumba, kwa sababu sisi huwa katika channel yetu tunasema mambo ya ukweli, na ni vizuri kupatana na wanandoa ambao kwa sherehe hii tumeweza kuwa tunao, na wanakuletea tu wimbo kwa saa hii, wanaenda tu kukuletea wimbo ambao tutakuwa tunausikia tu moja kwa moja kutoka kwa wenyewe. Ni fursa yao tu ukaweza kusikia kutoka kwa nduku huyu akiimba tu na nani? Na mkewe. Vizuri wao wenyewe kumalizia hivyo. Mnaweza fanya hivyo.